Musa, hivi kwa nini wewe kila siku wa mwisho kula humu ndani unachelewa wewe tu? Eti unacheza tu wewe ni magari, kazi za shule utaki kufanya. Hebu sogea hapa karibu. Ah, niangalie. Hebu leo niambie. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nataka kuwa rubani. Sasa mwanangu, uliona wapi kuna rubani ambao hataki kusoma eti? Wanasoma wale, sawa? Unasikia? Huyu anaitwa Neema. Anaishi na mumeo aitwaye Bakari pamoja na watoto wao wawili karibu na mji wa Dodoma. Bakari anafanya kazi katika ofisi ya wilaya na Neema anauza mazao anayolima kwenye shamba lao dogo. Neema anajitahidi kutekeleza majukumu yake kama mama, mke na mjasiriamali mdogo. Sio rahisi, lakini Neema ana ndoto kubwa kwa ajili ya wanawe. Kufanikiwa kwake kama mjasiriamali imempa fursa ya kutaka kuanzisha biashara nyingine. Mwanao kaja nalo mara sijui mama aliendi misi sielewi bwana utamtengenezea zauko safi una njaa kwanza umeletea nicho kuagiza kwani uliniomba nini vile nilikwambia ulete unga na asali kwa ajili ya uji wa watoto Unanifanya mimi bibi yako siku hizi Uendelea tu, nitakunyoosha. Alafu Bakari, mimi na jambo nataka nikwambie. Nini tena? Na basi. Oh. Mimi najua wewe unapenda kutoka na wenzako baada ya kazi. Si jambo baya. Lakini nataka unifikirie na mimi huku nyumbani. Hebu angalia. Nilee watoto, niwasaidie kazi za shule. Bado huyo nikafanya biashara, sijui nipike. Nahitaji msaada jamani, nakuwa peke yangu. Oh. Mimi ndo maana nikuzia kufanya biashara. Mtu anaongea vitu vya maana, wewe unaita masiara. Kwani magari yako yameshakuwa fundi sasa? Mume wangu, unajua jinsi gani natamani kumiliki gari langu mwenyewe. Ili gari la aina gani? Hili Toyota Cressida la mwaka 1972. Safi. Safi, niko vizuri mwenzio. Na we ngoja tu nikinua gari langu mwenye utombo uliendesha. Na nakwambia hapa mtaani majirani wote lazima tuonee wivu mume wangu. Tunaweza tukalitumia kama taxi. Ili gari shingapi? Nafahamu bei yake. Na maanisha, utawezaje kununua gari huku nataka kuwapeleka watoto chuo. Nisikilize, gari ni bei kubwa sana, hata kama ni la mtumba. Najua mume wangu. Lakini hem piga picha tukimiliki gari letu Nitaweza kwenda kuona wazazi wangu na hivi sasa wamekuwa wazee sana. Alafu majirani zetu watatuheshimu jamani. Lakini pia tupige picha. Eti mke wake Bakari mimi amepata gari na pesa kuliko hata mmewe kweli? Kwa hiyo hilo wewe ndo linakuumiza kichwa kabisa? Unataka kuniambia utakusanya shilingi milioni 8 kwa ajili ya kuuza mboga mboga? Hapana, unahitaji biashara kubwa sasa. Sasa hapo ndo muongea hapo. Na mipango mme wangu. Haya, maneno yaisha, mimi nataka kulala. Wewe acha hizo bwana, mimi na mipango mikubwa ujue, biashara kubwa hapa saa hizi. Tutaongea wewe lala, ila ndo ujue na mipango mikubwa. Nimeuzaje leo? Naona mfanyabiashara maarufu. Nimeuza la nyingi bala.
Shingapi? Kama 38 hivi. Wamini? Nigeuye basi. We? Watoto wanahitaji nguo mpya za shule. Enzi hizo nakumbuka, unakumbuka kipindi kile? Kambi biashara hii nalipa. Bakari. Bakari. Mm-hmm. Nikwambie kitu. Unataka nikununulie kitenge kipya? Unajua bei yake lakini? 25,000. Nakumbuka nikununulia kama hicho kipindi cha wapenda nao. Au unataka nikununulie kingine? Ndio nataka. Lakini unajua bei yake tukinua kwa bei ya jumla kiwandani? Sifahamu. Ah. Na kuuliza unafahamu bei yake kiwandani tukinunua kwa jumla mme wangu? Sifahamu. 20,000 tu mme wangu. Yaani nikiweza kuuza pisi 6 ina maana napata sana mauzo ninayopata sokoni kila siku. Neema. Lakini sokoni si biashara inaendelea vizuri? Ndio, lakini mimi nimechoka mme wangu. Kila siku nauza mboga, tunalima kwenye shamba letu, alafu mtu hata upumziki, weekend kazini. Sijui siku za kawaida kazini, nataka nipumzike na familia yangu na mimi. Ndio nafahamu. Ni ngumu sana. Na inachosha. Kweli. Lakini kumbuka nikwambia usifanye hii kazi. Wewe ukangania. Nisikie basi. Mimi nataka kubadilisha biashara, nifanye kitu kingine. Nataka nifunge duka la vitenge kama la dada yangu. Neema. Lakini mbona hata sasa unapata riziki ya kutosha? Mwanzo nilikuwa na mashaka kuhusiana na biashara ya kilimo, lakini bado kilimo kinatusaidia. Mara nyingine unakuwa na ndoto kama za kitoto. Mara ndoto zako za kutaka gari, mara hiki, mara kile. Biashara ya vitenge sio rahisi. Na mara nyingi ningeshauri hata wanawake wasijishughulishe nayo kabisa. Hii inahitaji mtaji mkubwa ambao mimi sina, wewe nao. Je, nikipata hela? Sawa. Ukipata hela unapata wapi? Mimi sina hela. Wazazi wako hawana hela. Labda benki, lakini benki mmm. Si unafahamu kama benki kuna riba. Umeshindwa kulipa huko nani unataka aje adaiwe? Mimi hapana. Nikipata hela utaniruhusu ambao haina hivyo sijui hivi mimi sijui haina riba hizo. Neema, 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 neema. Nimekuruhusu ufanye biashara ya kilimo. Lakini wazo la biashara ya vitenge ni wazo la kijinga na siwezi kuruhusu. Siwezi. Lakini Bakari. Neema. Kwa nini usiridhike na tulicho nacho? Ha? Tafadhali, naomba ile swala tusiliongelee tena kwa sababu nimechoka. Sawa. Mwenzangu. Naona Bakari hajapenda kabisa wazo lako. Wewe acha tu. Amegoma kabisa kabisa. Ni unajua amekataa kunielewa. Lakini mimi naelewa ni kwa nini. Biashara ya vitenge sio rahisi. Darema, hivi unajua kwamba nimekuwa nalima shambani, alafu nauza sokoni miaka 7. Lakini si unapata hela nzuri tu. Wewe unalokia kitu kingine. Mimi bwana nataka kutafuta ujuzi mwingine, nijifunze kitu kingine. Alafu hebu nisaidie kwanza. Huko nilikotoka Bakari amekuwa hataki kuelewa, kwa hiyo nilikuwa napata tabu kumuelewesha. Nakuja kwa ndugu yangu tena mambo yale yale. Ah! Nitue. Unajua wewe ni mbishi. Na tena upendi kuambiwa hapana. Hata neno likitoka kwa mume wako. Wauza vitenge tuko wengi sana na biashara ya vitenge ni ngumu. Ili kufanikiwa inabidi uelewe unataka kufanya nini na ukitekeleze kutoka mwanzo. Umenielewa? Aya, hebu angalia. Nimeweka hela zote hizi nifungue duka langu la vitenge. Sasa sijui unataka kuniambia nini. Ndio. Bakari anajua kama umeweka hela yote. Hatajuaje sasa mimi na kibubu changu cha siri mwenyewe. Umu ukiweka hela mkataba, hakuna Bakari wala ushahidi wowote utakaoona. He. Sasa atakasirika kijua umemficha hiyo hela yote. Anajuaje sasa kwa mfano? Hapa wewe nakutumia hii hela hii. Sawa.
unakwenda unaitoa alafu unakuja nyumbani. Kistarabu kabisa. Unakuja kunikopesha. Unanikopesha yule mikopo ya kifamilia ile ambayo haina riba. Maana yeye kesi kubwa au benki sijui atakupa riba si nini. Kwa hiyo ukinikopesha mimi nitakwenda nifungue duka mwezi wa kwanza ule nitakaouza ule. Faida yote tutafurahishana. Ah, kwa hiyo wewe unanipa afu mimi najifanya ndo nimkopeshe. Ukisema hivyo hanaga shida na wewe, si anakuelewa anakujua. Yeah, ni mdogo wangu wewe, ni mwelevu. Hakuna hata kupata wazo kama hilo. Ndio hivyo bwana, mimi mwenyewe najua wewe unakutegemea. Ni kweli unanitegemea, lakini uniahidi kwamba utafikiria vizuri kuhusu biashara. Sio rahisi. Biashara ya vitenge inabidi ujue kushona nguo. Wewe itabidi ujifunze kushona nguo, itakusaidia kupata wateja wengi na utakuwa na njia mbili za kupata riziki. Maswala kuanza kujifunza ujuzi mwingine, muda huo na nguvu zingine, unaanza kuweka akili kufanya kitu kingine. Mimi nimeshasema, mimi sina muda kufanya mambo hayo, kwanza kujifunza ujuzi mwingine. Ah. Sawa, sijakataa. Lakini unajua unapoanzisha biashara mpya, inabidi ujifunze kitu kingine kama vile ulivyojifunza kwa mkulima bora. Neema, nataka kuanzisha duka langu. Unanisaidia au na wewe wale wale? Kuwa na subira. Kwanza, unapotaka kuanza biashara au unapotaka kuanza biashara ya nani, inabidi kwanza ujifunze kushona. Ukishajua kushona ndio fungue duka lako. Wewe unielewi, utakuja kunikopesha na wewe ndio utashona. Mshono huu utakuletea kitenge. Wewe si unatakushona? Shona mama, wewe shona, mimi nitaviuza, tutafanya Shawa. Tutafanya kazi pamoja. Mimi nitakuwa unawaelekeza unakuja kununua kuja kushona. Haya. Nitakuja kukopesha. Maelezo mengi. Tunafungua duka fundi wewe. Baada ya majadiliano mengi, Neema amefanikiwa kumshawishi mumewe kumwachia aanzishe biashara yake iwapo atapata pa kukopa hela. Na Rehema alimsaidia na kwenda na mpango wao kujifanya kama anamkopesha Neema. Rehema ana moyo wa ajabu sana. Kakukopesha mahela yote hayo bila hata riba. Jitahidi sana pindi utakapoanza kupata faida mrudishe pesa yake. Ananiamini. Ila sijapendezwa macho. Wewe mtulie mpaka biashara yangu ianze kuchanganya, ianze kutoa faida, utafurahi mwenyewe. Neema. Mimi niko na wazo. Mhm. Unajua umekuwa ukiniomba vitu vingi sana. Nakubali. Umeniomba kuhusiana na biashara yako ya kilimo, nikakupa shamba letu la familia, nimekubali. Ukaniambia kuhusiana na duka lako la vitenge, nikakubali. Ila sijajua nafaidika na nini kuhusiana na hilo. Zaidi umeendelea kuongelea tu kuhusiana na gari lako. Sasa mimi sijui nafaidika na nini. Sijakuelewa bado. Mimi nataka unipe pesa kidogo ili ukopesha na nili Rehema. Kiasi gani? Nusu. Hapana. Labda nikupe 100,000 tu. Sasa kwa nusu nipata 150,000. Hutaki turudishe pesa za watu. Chukua 100,000, hutaki turudishie mwenyewe. Sasa wewe hela zote hizo utazifanyia nini? Mwanamke mbishi sana wewe. Unataka nusu au nirudishe? Basi kama iwezekani tusibishane, mimi nalala. Tusibishane tena masuala ya hela. Kaela kenye maela yote hayo. Nakataa 150,000 tu, 150,000. Nakwambia nitazirudisha. Neema analala usingizi mzito. Neema alifanya maamuzi ya kufungua duka lake sehemu ya kwanza aliyopata. Alikodisha mtaa mwingine mbali anapoishi, sehemu ambapo hakumjua mtu yeyote, lakini ilimpa fahari sana. Asante. Duka lako zuri. Asante, karibu. Umefungua juzi, eh? Nimefungua leo. Karibu sana. Haya, vitenge hivi vizuri, lakini vimepitwa na wakati kidogo. Nini?
Hata mimi na duka la vitenge pia. Wapi da? Hapana mpenzi. Hapo juu barabarani, Mima's Fashion. Vitenge hivi tulikuwa navyo, lakini vimeshapitwa na wakati wenzako tukaviuza vyote. Kwa hiyo ndio ile Mima's Fashion ya pale. Ndio mimi. Haya, mimi naitwa Neema. Nafurahi kukufahamu. Ah. Sijaona cherehani hapa. Unashona nguo? Hapana, sishoni. Kweli? Nimefurahi kukufahamu. Basi kama nilivyokwisha kukuambia, mimi napatikana maduka ya pale juu. Karibu. Tuko wachache. Kuna maduka mengine ya vitenge? Yapo. Wakati mwingine tunaoita mtaa wa vitenge. Kuna maduka 7. Mimi namiliki maduka 2. Kwa hiyo, karibu. Kwa kweli ni kwa sifahamu. Haya mpenzi. Lakini ilibidi utembee ili uweze kujua mandhari ya biashara yako kabla hujafungua duka. Sawa mama? Vinginevyo utachukua biashara za wenzako na ya kwako ikiwemo. Sawa? Haya. Haya basi, nimefurahi kukufahamu na nikutakia kila laheri katika biashara yako. Karibu. Usiache kuja basi mtaa wetu. Bye. Hey, Neema, karibu. Karibu mtaa wa vitenge. Karibu. Asante. Za hapa. Nzuri. Ha. Nimeuza vitenge kadhaa. Lakini sijaridhika. Nikaa natamani niuze vingi vingi hivi. Biashara ni ngumu. Inahitaji muda na uwe mvumilivu. Ukihitaji usaidizi au ushauri, mimi niko hapa. Asante. Mimi binafsi nafurahi kwanza nimefahamiana na wewe, maana kwangu inakuwa rahisi, nimejuana na mtu kidogo ambaye yuko muda mrefu kwenye biashara. Haya, karibu. Haya bwana, mimi nikuache maana nimetoka kufunga muda sio mrefu. Naona wewe unaendelea, nimechoka sana. Pole, nenda tukapumzike. Mwenye ndo namaliza malizia hapa nifunge. Haya, kwaheri. Haya, karibu. Neema anagundua kumbe kuna maduka kibao yenye vitenge. Yeye ni muuzaji mzuri, lakini kwa sababu wa kuchukua muda kutathmini sehemu atakayofungua duka lake, alipata shida kuuza bidhaa zake. Ili kuongeza mauzo, Neema aliamua kushusha bei zake kuliko kila mtu, na mauzo yakaongezeka. Na kipenda kitenge hiki? Unapenda kitenge, unapenda bei? Kitenge kizuri sana. Lakini mwanangu, unawezaje kupata faida kwa bei rahisi hivi? Haiwezekani. Asante. Box la Neema limejaa na inaonekana ameuza sana. Bila kufahamu gharama za biashara ilifanya atumie hela zaidi kuliko anazopata. Ilibidi alipe kodi ya mwezi kwa mwenye nyumba. Hela ili anunue vitenge vipya vya kuuza. Pia hela ya kumpa Bakari ili afurahi na asiingilie biashara yake. Alikuwa analipia vitu vya nyumbani kutoka kwenye box la biashara badala ya kutenganisha hela za biashara na za nyumbani. Baada ya muda, hela yote iliisha. Neema ni mtu mwenye sifa nzuri, pia ni hodari wa mauzo. Lakini kuuza vitenge kwa bei ndogo bila kufahamu gharama za biashara ilifanya atumie hela zaidi kuliko anazopata. Boksi lake halikujaa kwa muda mrefu. Neema bado hakuelewa kwa nini hela iliisha haraka. Ili aendelee kuendesha biashara yake, alichanganya hela za nyumbani na hela za biashara bila kuweka mahesabu vizuri. Biashara yake inapoanza kupoteza hela, Neema anaendelea kuwa mchangamfu na wa kujiamini. Umekuwa ukifanya kazi ngumu sana dukani. Vipi, kila kitu kiko sawa? Salama tu, kila kitu kinaenda sawa. Nisikumoza kila kitu. Ni kweli?
Umesikia wapi? Na njia zangu. Na naamini muda sio mrefu utakuwa unanifurahisha. Unamaanisha nini? Unasema ungeanza kunifurahisha muda sio mrefu. Na familia nzima ingepata faida. Hivi karibuni, ondoa shaka. Sawa. Naam. Hivi karibuni. Hivi karibuni. Zuri karibu. Asante. Kitenge kizuri hiki nimekipenda. Nahitaji unishoneni vae Jumapili kanisani. Sishoni mama. Kweli? Mhm. Ngoja niende ngambo nitarudi tena. Haya, karibu tena. Asante. Mdogo wangu, naona umeuza sana, eh? Nimeuza, lakini sina taela dada. Yani nimefulia. Mm. Unafuliaje wakati vitenge vyote umeshauza vimeisha dukani? Mimi hata sijui, yani sijui nimekosea kupiga hesabu. Elewi, yani sina hata hela. Hebu tuangalie hayo mahesabu. Kwa nini tunza wapi mahesabu yako? Hili ndio tatizo. Hi. Inabidi utunze mahesabu yako kwenye daftari la mauzo ili ujue kwamba utapataje faida. Haya, una akiba kidogo hapa? Nimetumia kila kitu. Inabidi tumwambie shemeji Bakari. Tusimwambie bwana, utaleta ugomvi. Ni lazima tumwambie. Huwezi kuficha hivi vitu kwenye familia yako ili tuvitatue wote kwa pamoja. Utasababishia ugomvi mkubwa. Hebu nisikilize, sawa? Mimi hapa labda nipate mkopo. Hicho ndo cha msingi. Hata sako si hivi, inabidi twende wote unisaidie. Ukiweka neno zuri mimi watanipa. Wewe waambie kwamba huyu mimi nilimkopeshaga hela kanilipa zote. Neema, alafu nianze upya niagize mzigo mwingine. Neema, unajua wewe ni mbishi sana. Inabidi uweke mahesabu yako vizuri. Uweke kumbukumbu zako safi na alafu usichanganye hela zako na za biashara. Na kingine cha muhimu, hela ya mkopo usichanganye na kitu kingine chochote kisichohusiana na biashara. Umenielewa? Sawa, nitakupeleka. Lakini sio tena uniangushe ukaja kunitia aibu. Hela za watu utafungwa safari hii. Unadhani hela za dada yako? Wewe acha, sina amani. Maskini. Mpaka unatia huruma. Kwa kuwa Neema alikuwa na sifa nzuri, alifanikiwa kupata mkopo na akarudi kuendesha biashara yake. Halo. Nataka uniletee mzigo asubuhi dukani. Ukifika tu nitakupa hela. Haya, asubuhi sana, eh? Mama, Musa amepata ajali. Amepata ajali? Eh. Ameumia nini? Ameumia mgongo. Yuko wapi? Yuko nyumbani na baba. Twende. Funga. Jamani, mwanangu. Na nadhani Musa anahitaji kupumzika sasa. Ni kweli unachosema. Ila wala usijali kuhusu hilo. Musa yuko salama tu. Ninachowashauri mumpeleke hospitali Dar es Salaam ili akapate X-ray na bega lake kuweka sawa. La sivyo, akicheleweshwa uwezekana mkono wake ukapinda. Sawa. Sawa daktari. Naweza kuwapigia simu mapema tu ili apate kuonwa na daktari. Ila naomba msubirie siku kadhaa baada ya maumivu yake kusitisha. Nitampeleka. Hilo ni wazo zuri pia. Una pesa ya kutosha? Ni mwisho wa mwezi, lakini mke wangu anazo na ni mfanyabiashara maarufu. Okay, hamna tatizo. Musa, usijali, utapona. Mama Musa, kesho nitaenda jioni basi la usiku hamna foleni. Mume wangu, kwani ni lazima kwenda huko da jamani? Ni mbali, hebu angalia hali ya mtoto. Subiri basi tuamke asubuhi tuone mtoto ataendeleaje ndio tujue. Neema, daktari kasema mkono wake umepinda. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kwenda, lakini sasa nitafanyaje? Tabibi. Ah,
Sawa. Kesho utakuwa na hela kidogo dukani kwako. Hela ya mkopo, usichanganya na kitu kingine chochote kisichohusiana na biashara. Umenielewa? Ah, haina shida, itapatikana tu. Akiwa ametumia hela yote kulipia matibabu ya Musa, Neema hana hela ya kulipia vitenge. Neema. Wa Neema, amka bado umelala mpaka sasa hivi. Musa yuko sawa. Musa? Musa yuko kwa nyuma anacheza na gari lake. Alivyoona Musa yuko salama, aligundua kwamba vyote alivyopitia ilikuwa ni ndoto na alikuwa hajaanzisha biashara yake ya vitenge. Usiniambie bado unataka kwenda Dar kununua vitenge kwa ajili ya duka lako. Dar? Siendi leo. Sikiliza kwanza. Nimeamua kufuata ushauri wa dadangu. Kwanza nitajifunza kushona, alafu baada hapo sasa ndo nafungua duka langu mwenyewe. Neema Dress and Fabric Shop. Kazi njema. Wewe? Wewe aya. Cha muhimu, Neema alikuwa na uvumilivu wa kujifunza ujuzi mpya ambao ungemsaidia kuendesha biashara yake na kumsaidia kupata wateja wengi na kumpatia hela zaidi. Neema ana rekodi gharama zake zote kwenye karatasi. Mfano kodi, luku, mali, usafirishaji. Anaandika gharama zake zote za kila mwezi. Tunamuona Neema kwa wakala akiweka hela kwenye simu yake. Alitenganisha hela zake za matumizi na za biashara kwa kujilipa mshahara kila mwezi. Neema na Bakari wanashirikiana hata biashara inapokuwa ngumu. Mikopo ya kuongeza biashara yake ilitumika kwa shughuli za biashara tu na sio kwa kitu kingine. Na baada ya miaka kadhaa, Neema alipata mafanikio makubwa. Natumai utakuwa umejifunza kuwa inawezekana kufanikiwa hata baada ya kupitia changamoto mbalimbali au kukutana na makosa niliyoyafanya mimi. Kuendesha biashara sio rahisi. Unahitaji nidhamu ya kujifunza, uvumilivu na muhimu zaidi, kujadiliana na familia yako ili uweze kutekeleza jukumu lako kama mama na mke.